Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Murtaza Mangungu kutoa shutuma nzito kwa TFF na kwa Dar es Salaam Young Africans, basi Dar es Salaam Young Africans wametoa taarifa kwa umma inayosema uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu baada ya mchezo nambari 64 wa ligi kuu baina ya Simba na Yanga uliochezwa Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 2021. Kupitia vyombo vya habari, ndugu Mangungu alishutumu klabu yetu kwa kuona watu wetu wakiingia katika eneo la VVIP bila kuwa na kadi na mtendaji mkuu wa Simba kizuiwa, na alitoa shutuma kwamba TFF kuwa na dhumuni la kuipa ubingwa klabu ya Yanga msimu 2021-2022. Kauli hizo na shutuma hizo si za kiungwana na zimechafua taswira ya klabu yetu na inaleta sintofahamu kubwa kwa wanachama wetu, wanamichezo, wadhamini na wadau mbalimbali. Klabu yetu haihusiki kabisa na utaratibu wa kuingia uwanjani kwa wageni wa VVIP. Hivyo tumeshangazwa na shutuma zilizotolewa na Mangungu, kwani sisi kama wageni wa mchezo tulipatiwa kadi 30, VVIP zikiwa 20 na VIP 10. Hivyo kauli ya kusema kuwa watu wa Yanga wameonekana wamepita bila kuwa na tiketi au kadi ni kutaka kuonyesha kuwa klabu yetu haifuati utaratibu na inapata upendeleo kutoka TFF, kitu ambacho sio sahihi na kinapeleka ujumbe mbaya kwenye jamii yetu. Pia kiongozi mkubwa wa klabu anapotoa shutuma nzito kwa klabu yetu imeandaliwa kupewa ubingwa kwa msimu huu ni kutaka kuiaminisha jamii kwamba kuna mkakati wa upangaji wa matokeo baina ya TFF na klabu ya Yanga. Hizi ni tuhuma nzito ambazo tunaomba zifanyiwe uchunguzi wa haraka na mamlaka husika kuhakikisha uthibitisho unapatikana na hatua kali kuchukuliwa. Mbali na kauli hizi kusikitisha kwa wadau na wapenda mpira nchini, sisi tunapenda kuwasikia washirika wa ligi kuu ya NBC kuishi falsafa ya mpira, play fair, be positive, na kutumia mchezo huu kuinemesha jamii yetu. Yanga kama klabu tuna dhima ya kuwa mfano bora katika jamii na tunaendelea kuhamasisha wenzetu katika ushindani wa kiungwana na uwajibikaji. Matokeo chanya hayawezi kuja kama hakuna uwekezaji na mahusiano mazuri baina ya klabu na wadau mbalimbali waliopo katika tasnia hii. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Dr. Mshindo Mbete Msola. Basi maneno aliyozungumzwa na Murtaza Mangungu ni haya hapa. Kama wanaamua kwamba sasa hivi tumeamua lazima Yanga awe bingwa, sawa, leo ligi ishe, Yanga awe bingwa. Tutaendelea na mashindano ya kimataifa na sisi tuna ofa. Tunaweza tukaenda kushiriki Zambia, tunaweza tukashiriki Zanzibar, tunaweza tukashiriki Rwanda, tukashiriki Kongo, na timu yetu iko competitive. Lakini hatuwezi kuwa na maamuzi ya kipumbavu kama haya. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodana na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.